Waimbaji wa kanisa la Adventista la Alfajiri Nakuru wawatangazia uzinduzi wa kanda yao ya DVD ya 4 itakayofanyika tarehe 24 Julai mwaka huu katika kanisa la Rhonda SDA Nakuru. Kanda hiyo kwa jina Tajiri Moja ina nyimbo kama Danieli, Mtumishi wake, Machi Nzuri, Karibu Kutweka Nanga, Yesu Arudipo, Yesu Arudipo Duniani, Kuchukua Wache Ule. Ndugu zangu na nyimbo zinginezo. Waimbaji walikuwa ni waimbaji wa Umoja SDA Nakuru, waimbaji wa Imperial SDA Nakuru, Kaptembwa Angaza Church Choir Nakuru, Rhonda SDA Youth Choir Nakuru na Kibos SDA Church Choir Kisumu. Mzungumzaji mwalikwa atakuwa Pastor John Orenge kutoka jimbo la Nyamira. Uzinduzi huu utapeperushwa hewani kupitia mitandao ya kisasa ya Radio Master, Facebook official _ Radio Master na YouTube Radio Master _ online. Talanta moja,